sure. Tunaenda kufundisha kwa nisha baskeli. Angalia mbele, sasa usiangalie chini, angalia mbele, sawa? Akili unaweka hivi, angalia mbele. Na mikono, mikono unakaza. Usikaze sana ili kidogo unapiga. Afu miguu. Mwacho wapi? Sisi ni watoto wa kipekee kwenye familia ya Mr. Idris Sultan Kibu. Wazazi wetu ni wa Kishua. Sisi wenyewe ni wa Kishua. Wazazi wetu Mr. Idris Sultan Kiba na mama yetu Mrs. Idris walitulea maisha yenye furaha. Tumekuwa hatuzijui shida. Maisha yetu yakuja kuyumba na yakawa tofauti sana baada ya wazazi wetu. Jukumu zito kabisa ambalo wazazi wangu waliniachia ni kuhakikisha mdogo wangu Idris anaishi kwa furaha. Ai, kazi hamna. Sio kazi bwana. Hata mimi nilijua hivyo hivyo mdogo wangu. Ni kazi tu. Sasa sawa, unajua kuendesha gari, pikipiki, baskeli, unataka ujue kuendesha. Okay, hata hivyo utampata hivi hivi bila kujua kuendesha baskeli? Baskeli babu, mimi naenda shamba. Asa kwa mfano emergency imetokea kama hapo na unaenda sehemu fulani hivi. Emergency naojua mimi emergency call. Kwanza hizi kazi zako za basketi mwanangu mimi siwezi. Najua mdogo wangu hujazoea maisha. Nipiga picha Latifa kwa mbali, ngoja nio namuona. Basi bwana, naomba nikusaidie basi nikupakie twende nyumbani. Hiyo umeshamiss nyumbani. Kwanza inaumiza hii basketi mwanangu. Kwa tutembee. Credo kama hiyo hapo shilingi ngapi hapo? Hii mwanangu 17, sema kwa nyinyi ndio mbele 16 sio mbaya. 16 kwa bei ya kuuza. Wala natoka nazo.
Sio mtu. Yeah. Iyo kauli na maana gani kusema Tifa sio mtu? Ah, imeniuma sana. Una tatizo? Wewe niona hivi sina raha, lakini da Tifa sio na tangu asubuhi una raha, nikashindwa kuelewa shida ni nini. Unajua ilikuwaje? Shida ni nini? Akitokea tu leo kaisha kwanza. I'm not so smart, so totally different. Akitokea leo kaisha. Kabisa siku za mbeleni naona kwa two people years, yani kwa macho yangu mawili unakuja kwa mtu wangu. Utakuwa na ugonjwa wa macho wewe? Tifa, mimi sina ugonjwa wa macho. Tena ana matege. Sikia Tifa. Achana na mimi. Pole sana, sema nini? Mimi nitakusaidia kwa Latifa, sawa? Tutafanya juu chini mpaka Latifa tulie kwa. Sawa. Yaani iwe kihalali, iwe kiharamu. Sawa. Iwe iwe kwa hiyo hapa ngoja nika ngoja kuna sehemu nakupeleka sawa. Hapo tuka enjoy kidogo na nini saa moja hivi jioni ile. Tutaenda kumchukua jamaa mmoja afu tunaenda naye. Baridi hapo tunajua saa 12 na game kuna game na Yanga. Kwa hiyo nitakuwa okay. Poa.
Chini glasi juu, tujipongeze, sijali wanafiki wa Mbeya, chapa mziki, wote tucheze. Vanu boy, chui, platinum. It's the kids, baby. Maswali mengi kwa waita, auna elani. Iyo shingapi, iyo shingapi, auna elani. Maswali mengi kwa waita, auna elani. Ile shingapi, iyo shingapi, auna elani. Nimeacho staki tena maswali. Naenda bichi kula upe kwa bahari. Na umwagiri ya moyo mziki kwa mbali. Kimbo liko wazi sema nitakubali. Unantaka, eti unanipenda. Katiki. Sio upo upo tu. Hapa inatosha saba. Jatuwashe umeme. Ye moto. Haraka kuondoka. Ya shoga yangu ane pano umefika. Ukifikia saluni ya Upendo Saluni umefika dada. Sawa. Shoga yangu, kuna ubuyu nataka nikupe mwenzangu. Yule bwana yangu nakuambia yuko da anakuja. Shoga yangu, na hata asemi kapisha piga. Jamani, mimi nimpokelea jamani mume wangu. Hello. Mambo. Safi, niambie mambo. Mzima za wewe? Nakusikiliza. Eh, jamani, kweli? Kweli, hapa naongea hivi ndo nashafuta Morogoro. Eh, jamani, karibu. Haya, sawa dini. Nikikaribia nakupigia. Sawa, nikuandalie nini? Ah, yaani mimi tu wewe mwenyewe unatosha. Hamna bwana. Kweli dini. Kati yote lakini mimi kwa mawazo yangu wewe mwenyewe unatosha. Kweli eh? Usijari mume wangu, nakupenda. Shoga yangu. Vipi kuhusu yule kijana yule? Nani wanamuita? Idris yule. Yaani kuhusu Idris nampenda shoga yangu, yule ndo nampenda. Yaani ndo yuko moyoni. Sana pesa. Usa unafanyaje? Ni hata sielewi tu sijui nifanyeje. Lakini ngoja aje tutumchune tule pesa basi. Kule nani? Najua pale uhakika nyumba nini sitapata. Waache wewe. Niambie. Bwana sikumbuki, angalia sura yako mwenyewe. Eh, wewe jamani, vipi tena? Hii kutoka mbali kote huko. Leo unakuja kumkataa. Ah, kwani kutoka mbali shida? Kuna kulogwa hilo. Kulogwa tena imekuwa hivyo shoga yangu. Kwa kulogwa hapana. Nimetoka nimeaga. Ila angalia. Unakuja kujuta. Acha kidogo. Haya. Ndio ishafika hapo mzangu. Nishikia hapa ni mumine hii maana kazi zina nini baba baada ya yule naye bwana naye yupo. Sitamwaga tena. I see.
hizi kazi bwana unashinda kurenda kazi tayari shoga yangu, vipi kuhusu yule bwana wako yule wa jana aliyekuwa aliyesema anakuja? Shoga yangu kanaambia kalala Dodoma, na kulala huko Dodoma aliniambia muda ule amenipigia simu kafika Morogoro. Vipi kulala Dodoma kwa muda huo? Uwe, kapige shoga yangu. Yani msikilize mme wangu, mpokea basi maji. Yesu msikilize kwa kweli. Hello. Yes, naambie mme wangu. Poa. Salama tu, sijui wewe. Kulala kwa nani sasa? Okay, ina shida, umefika wapi? He, guest ndo umefikia? Namba 10 eh? Poa, nakuja mume wangu sasa hivi, usijali. Sawa sweetie. Okay, I'm coming. Shoga yangu. Sasa hapa, nikakutana na mtu wa damu. Bosi mtoto. Haya, poa, kamsikilize. Okay. Shule zangu. Sasa huyu saa ngapi? Latifa, kama nilivyokueleza, ukifika
kufika huko na kufanya surprise. Kwa mna surprise. Yani hiyo ndio imenileta. Kweli. Ahadi yangu nataka nikunulie kiwanja, nijenge nyumba. Unajua nini? Sijapenda mimi tu nafikia guest. Nataka nikija huko. Nikifika huko angalau niwe na kwangu. Nataka kabla sijaondoka kuendelea huko chuo, nataka nitimize ziara. Na hizi ndani ya mwezi huu nataka nijue hata kama nikikwama, nikifika huko nitakuwa nakutumia pesa naendelea kujenga. Lakini kiwanja lazima nikunulie kabla sijaondoka. Kweli. Hata mimi. Kwambia nini cha msingi labda cha maana? Shule yao. Na nunua kiwanja. Najengewa nyumba. Na ikiwa kila kitu nachokihitaji. Wewe. Eh, mwanzo kusindo napata muda wa kurelax na Idris wangu. Nita kuenjoy tu yani. Shamba. Haya. Haya bwana. Ila tunahisi kama kitu changa kipo sawa hivi. Kwa nini? Basi tu. Unajua mtu ukiwa umpendi basi tu wewe chuna tu shoga yangu. Ndio mwisho wa siku. Oza. Matisheti bei gani? Ah, ni 5000 tu. Ah, mbona matisheti mazuri hivi afu unauza bei rahisi? Ah, ndio hivyo babu, unajua na ile tu ya sasa hivi, wewe ukamwambia mtu 10,000. Sasa mimi kwa sababu naona joto sana, niko nataka vest. Vesti. Zipo kama zote, kuna hii hapa unaweza kuangalia. Sasa ujaribu ni bure tu Roxan. Hiyo ni huko huko, afu kuna nyingine ya pili yake pia ipo huko hivi. Huko nguo ziko bei rahisi sana huko. Eh, na zipo nyingi. Hebu ngoja kwanza nikuonyeshe hizi ambazo. Ah, hii nimeielewa. Hii unapiga ngapi? Hii hapo ni 4,000. Sasa kujaribu pia Roxan unaweza kujaribu. Ndio ndogo hizo, zipo zingine, kwa ndogo tutaona zingine hizo. Ah, yu nyama. Ah, yuko wako umemaliza hapo, haina haja hata yeah. Tena kwa mwili wako wewe. Kwa hapa maeneo ya kwa Mazakwela hapa guest. Fanya haraka wapi? Sawa sawa kaka. Kwa ndugu yangu, na shida na kiwanja nataka nikapata. Ah, kiwanja vipo, kiwanja vipo usije mpira, kiwanja kila kitu kile cha aina gani hapo. Nataka kiwanja cha kujenga. Kwa jenge golofa, unapata kiwanja kujengea mpira kama kina mode uji kiwanja kiacha nini, unapata kila kitu. Mimi nataka tu cha kujengea nyumba. Sasa nyumba ina gani? Golofa, nyumba ya manyasi. Hayo kaka, nyumba ya kawaida tu. Ah, ma kawaida. Ya kawaida. Sasa ofisi nataka kujenga, mako unapata paka vya ofisi. Ah, ofisi ya nini kaka? Eh, nataka nyumba nzito kubwa. Sasa nimekuja kitu cheusi nini kaka? Hamna, nimekodi tu gari kwa ajili ya kutembea sana. Ah, safi, nielekeze. Sasa nisikilize. Ndio. Itaidi bwana ndugu yangu ili nipate hicho kiwanja. Ah, sikuelewa hii shola ilali nitakupatia. Nijibu enda kupatia kabisa. Nitakupatia. Basi hamna shida. Ule sasa umefika kwa Mazakwela hapo? Eh, nimefikia hapo. Wewe unapajua mwanangu, sijale wani. Sasa sikia. Ndio. Kwa sababu huwa mimi siongei sana. Ah, ina shida. Huwa siongei sana. Ndio. Fadhali. Nikupe hata ya maji. Ila ukishafanikisha hilo swala. Ukishafanikisha hilo swala utapata nyingi zaidi. Sasa. Kwa hiyo ukanywa hata maji. Toka nyumbani sina hata boko mbili, yani nikutana hivi. Sikia nikwambie Idris. Kiukweli mimi nakupenda. Tena sana tu. Ila mambo yako unayofanya ndio yananifanya mimi nakosa kabisa amani. Isitoshe unapenda vitu vya starehe, pombe, wanawake. Nashindwa hata nikufanyieje. Isitoshe kwa sasa una hata hela. Pesa zote umezimaliza kwa mambo ya nasa. Idris, nitakupeleka wapi? Pombe, mademu, kwani shida nini Idris? Hao yote uliosema ni sawa, lakini mimi moyo wangu wote upo kwako. Please nikubali basi. Hapana, sio kana kwamba sikupendi mimi, nakupenda tena sana, ila mambo unayofanya yeye nitamata nikurambe makofi. Samani Tifa, samani sana Tifa. Yote ya umina kwa hili nitabadilika. Nikiwa na wewe, yote nitaacha. Kwani kubadilika ni nini?
siwezi kurudi utotoni, lakini tabia naweza nikaibadilisha nikiwa na wewe. Ubadilike kwa kunywa pombe? Utaacha. Pesa zote za ulisi umezimaliza kwa pombe na wanawake, leo utabadilika? Utabadilika na nitakuahidi nitakuwa mume bora sana. Hapana. I swear to God. I swear to God. Mimi God namjua hata God wewe. Maraya mkubwa wewe, muone sura ile. Kwa sasa una hata kazi ya kuingiza wewe kipato. Una hela. Ukitafuta kazi, mbona mambo yatakuwa sawa tu? Sababu nakupenda sana Idris. Nakuahidi Latifa au Tifa, Mama Dangote, nakuahidi kazi nitatafuta. Nitaacha umaarufu, nitaacha pombe, nitaacha vitu vyote ambavyo vinakupendeza. Sikia nikwambie. Ukifanya hivyo, nitakupenda sana. Basi nitakupa. Bado. Yani kila mtu apite kivyake, yani kila mtu ajijulie maisha yake. Una maana kwamba tuuze nyumba hivyo yani?